Hii ni moja ya video fupi ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Simba ama klabu ya Simba wakizuiliwa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea ile dabi ambayo itawakutanisha na wapinzani wao ama watani wao wa jadi, klabu ya Young Africans. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli na watu wakioji, watu wamelaani kweli kweli, wakidai kitendo hiki ni cha ajabu na kitakiwi kuungwa mkono hata kidogo, kwa sababu ligi yetu hivi sasa imekuwa na inahitaji kuweza kuchukua vile viwango ambavyo ni vya kimataifa na kufanya vitu kimataifa zaidi. Sasa watu ambao wanadaiwa kuwazuia ama kuzuia gari la Simba kuweza kuingia ndani ni wale ambao wanajiita ni makomando wa Yanga. Yaani walinzi, watu ambao wamekuwa karibu na Yanga kwa muda mrefu, watu ambao wanawasimamia. Nikukumbushe tu, siku za nyuma kulikuwa na tukio moja la shabiki wa Simba alikuwa anafanya interview na moja ya media na akapigwa kofi na yule komando wa Yanga. Sasa sijajua labda ni utaratibu ambao wamejiwekea kuulinda thamani ya klabu yao baada ya kuitwa ile Ali Kamwe kwamba hawataki kudhalilishwa ama hawataki kitu chochote kiweze kutokea, lakini sheria za mpira za Tanzania zimeweka wazi juu ya tukio kama lile ya kwamba endapo klabu ambayo itakuwa ugenini itakuwa na nafasi ya kushiriki mazoezi katika uwanja huo mpya ama timu ya uwanja wa pili ambao anaenda kukutana nayo siku hiyo, siku moja kabla ya mchezo. Simba ameweza kuwasili katika uwanja ule, lakini Yanga wamewaambia hawezi mkaingia mkafanya mazoezi katika uwanja huu kwa sababu sisi ndio ambao tumekabidhiwa uwanja huu. Ni tukio ambalo halijawavutia watu wengi na wadau mbalimbali ambao wanakuwa wakiunga mkono swala zima la mpira wa miguu. Mmoja ya mtu ambaye imemfikia tukio hili ni jamaa mwana michezo na mfuatiliaji wa michezo kutokea kule Misri. Ni taifa la Ghana asili yake, lakini amekuwa akifuatilia sana mechi za Misri na hata nchini Tanzania. Anaitwa Mickey Junior. Amekuwa ni mmoja wa watu ambao ameandika makala ndefu sana akielezea tukio kama hili, ya kwamba ametamani sana wa Afrika tupate kubadilika ili tukawe bora na tukawe na kitu kizuri linapokuja swala zima la kimichezo na kuacha kuwa na imani potofu, kwa sababu imani potofu ndio ambayo zinapelekea kuharibu vitu vingi katika michezo barani Afrika. Bali tukipa nafasi mpira wa miguu uweze kuenda kama vile ambavyo inatakiwa, inawezekana tungekuwa mbali kweli kweli. Lakini hivi sasa hatujui kama TFF itachukua sheria gani mpaka kuelekea siku ya kesho. Ijapokuwa Simba wengine wanadai za ndani kabisa inawezekana Simba wakasusia mchezo, kwamba wameshapata sababu wanaweza wakakimbia mchezo huu kwa sababu wamezuiliwa kuweza kufanya mazoezi katika uwanja ule wa ugenini. Jambo ni la moto kweli kweli. Kama ulikuwa ufahamu kisa kizima ni hicho, inawezekana Simba asiweze kushiriki mechi ya kesho kwa hiki ambacho kimedaiwa kutokea siku hii ya leo, au akashiriki mechi ya kesho then Yanga akapewa adhabu moja ambayo ni kubwa kweli kweli. Tatizo kubwa la Watanzania inadaiwa kuwa wengi wao wamekuwa ni watu wa kulalamika sana. Yaani washabiki wa Simba leo watalalamika, na kesho endapo itatoka adhabu ya aina yoyote, mashabiki wa Yanga nao watalalamika na kudai adhabu ipunguzwe, kwamba adhabu ni kubwa kweli kweli. Hatujui itaenda kutokea ni nini ama ni kitu gani kitaweza kufanyika. Usahau kulike na kucomment na kusubscribe na YouTube channel za Locha Media. Mpaka pale wakati mwingine, endelea kuungana nasi kwa sababu tutapata kujuza hata yale yatakayokuwa yanaendelea kila mara, kila dakika na kila saa. Mpaka wakati mwingine tena.